Sasa tunaenda huko. Bwana nifuate wapi? Nimekwambia kae nyumbani pale ubandike maharage. Tunaenda huko huko. Ah. Nimekwambia kae nyumbani bandika maharage. Uunge nikirudi mimi nitapika wali tule. Shida nini? Ah ah, mimi ninataka nikaone unavyokatafuta hela hapo. Eh. Labda inawezekana kazi hiyo mkawa ngumu nikakusaidia mimi. Wewe. Afu wewe, takuwa siku nunulii viatu unajua. Ah ah, sasa hayo mambo mkiona sasa. Viatu hivi. Hapo najua na hapo katema hivyo nakotea. Eh. Sasa sikia. Huko unaponifuata una moyo? Mimi? Moyo nao. Unaweza kuvumilia? La, mimi ninavumilia. Baba, hatari. Sasa sikia nikwambie. Huko tunapoenda, nikikuita kaka, uitikie. Ah, hilo tu hamna tatizo, hebu ita kwanza tuone. Ita tuone. Eh, dada, mimi ndo kaka yako feti 11 namba 1 kwa kwanza kuelewa. Eh, sema kingine. Sasa ole wako kaniaibisha kule. Mimi kamando unajua? Twende. Sasa mbona atifiki? Wewe na usubirie, wewe si nilikwambia ukae nyumbani utulie pale unisubirie. Kazi kufatana fatana tu. Ah, baby. Oh. Baby. Wow. Baby, mambo. Oh, niambie. Karibu. Pia kweli nitakupataje? Mimi mwenyewe niko natafuta. Nani? Kakaangu. Ah, baby. Chega. Niambie mrembo wangu. Poa. Safi kabisa. Ah, shwari. Sasa naona unanifanyia vile jamani. Sikia, mbona ninakusubiri wewe na kimya. Sina mwana kakaangu hapo. Sasa sikia nikwambie. Nitakwambia kikomo. Eh? Nitakwambia kikomo. Unajua sema naye bwana wewe. Mambo mengi sana. Shibari huyo. Sasa sikia nikwambie. Baby, tangulia ndani. Oya, nyumbani. Ah wewe, unataka niende nyumbani? Si hakuna mtu kuondoka hapa. Baby, tangulia ndani. Wewe, nataka kwenda wapi? Eh? Mimi nitaruka hata shamba zote hapa. Ninajua vizuri. Huyu mpende kule wangu inampeleka wapi? Hebu sikia. Wesley Denton. Sibisi sasa tunapoje tufanye na kula vipi? Afu 10,000 kama bado kwa nilamba. Kembo.